Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tupo viwanja vya Alpha Sadania, nipo na mwalimu Adam Kibonye. Na leo zipo darasa mbili hapa, kongwe mahiri kabisa, upande wa Wadi al-Mukaddas na Nuru Siraja kutoka Morogoro. Mwalimu salamu alaykum. Wa alaykum salam bwana, vipi hali bwana? Safi kwema. Alhamdulillah, majambo yanakwenda. Alhamdulillah, naona leo upo na vijana wako wa Mwandege. Na bila shaka nipo na vijana wangu wa Mwandege Wadi al-Mukaddas. Tumekuja kumswalia mtume na ndugu zetu wa Nuru Siraja kutoka Morogoro. Kwa haraka haraka, washabiki waliotazama kasuda ya kwanza wanataka kufahamu kwamba mazoezi ya jamvi hili yalifanyika kuanzia lini. Kwa kuwa mimi vijana wangu nawaamini na hizi kasuda ambazo tunasoma leo zipo mkononi. Walifanya mazoezi, mwisho ilikuwa tarehe 29, nikamwambia inatosha. Tufanye jambo tena mpaka siku ya shughuli. Na hisi jambo kama mnavyoona linakwenda vizuri kwa kweli. Sawa, kwa upande wa upigaji na mifumo tunaona kidogo kama leo wamechangamka sana. Kwa hiyo washabiki wanaweza kujiuliza kwamba inakuwaje Wadi kuna muda huo anapiga kazi ambazo zimeshona ziko vizuri, zinakaa na zinapanda kama hesabu, lakini leo tunaziona zimechangamka mno. Kwamba je, unataka kutuambia hii inatokana na ubadilishwaji wa mipigo, ubora wa mipigo au aina ya shughuli? Kwanza nipate kusema kwamba hii ni aina ya shughuli, kwa sababu kuna tofauti kati ya upigaji wa kwenye maziara na kuna tofauti kati ya upigaji wa kwenye majamvi. Ukipiga kwenye jamvi kwa umelala sana hivi, kwa maana hata mashabiki nao unawalaza, kwa maana ndio zile zile ambazo tunapiga ziarani, lakini leo tunazipiga kijamvi, kwa maana inabidi kidogo unazipushi mbali kwamba zikae kijamvi jamvi. Yani hata ukimpigia mpinzani basi anajua yes, ili kweli jamvi. Kwa hiyo ndio hicho nilichokifanya. Sawa, kwa vijana wako tunaona nasogea kutoka Mwandege, tukizungumzia darasa ambazo ziko ukanda wa pwani ambazo nyingi zinazosogea tunahitaji Wadi al-Mukaddas nasogea. Lakini pia kuna darasa nyingi zipo kama Answar na nyingine zinahitaji kusogea, lakini zipo sababu ambazo ziko nje ya uwezo wao na nyingine ni siri. Lakini tunaona wewe unasogea na unaweza ukaja mkoa wa Dar es Salaam takriban safari tano au zaidi mfululizo. Je, tunataka tufahamu hapa ni kuna siri gani au ni katika mikakati ambayo mmeipanga kwamba ni lazima sisi tuhakikishe kwamba kila tunapopata mwaliko tunakwenda? Hilo mimi mapema tu kabisa niliwaambia vijana wangu kwamba kulingana kule walipo, Mwandege ni mbali. Mwandege kutoka Mwandege ule ni mkoa mwingine, tunaita mkoa wa pwani, kwa maana tunaingia katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kutoka kule inabidi kazi zenu mkishazifanya vizuri, inabidi kwanza mje mjitangaze mjini. Na tusipepese macho kwamba dufu liko mjini Dar es Salaam. Sisi wa mikoani huko mkoa wa pwani, lakini dufu hasa lipo Dar es Salaam, Manzese, Kinondoni, Tandika hivyo yani. Kwa hiyo mimi niliwaambia vijana wangu lazima tuje tujitangaze mjini, na kupitia mimi alhamdulillah vijana wangu wanatoka. Inshallah. Hivi kwa haraka haraka ni darasa gani ambalo wewe unaona kwa wanao walipofikia hapa pale mjini Manzese pale, tukimweka naye mtoto wako wanaweza wakaziweka na watu wakasema kweli leo dufu zimepigwa? Kuhusu hilo mimi niseme kwamba ikitokea shughuli na darasa lolote, basi mimi vijana wangu nimewatoa uoga kwamba wakafanye shughuli, hata kama ni mkubwa kiasi gani wampe tu heshima yake, lakini wasimuogope, kwa sababu mwisho wa siku wanaopiga dufu ni watano. Wanapiga dufu watano, anaimba pengine mmoja, alobakia wengine wanaitikia. Kwa hiyo na Wadi nao ndio hivyo hivyo, wanapiga dufu watano anaimba mmoja, basi mambo ndio yale yale. Kwa hiyo hata likitokea darasa kubwa Manzese kiasi gani, mimi wanangu nimewatoa uoga kwamba wakafanya shughuli, hata kama ikitokea kwamba tunasema misemo ya siku hizi wakipigwa au wakipindwa, lakini watoke ule uoga kwamba wakafanye jambo. Maana siku hizi kuna watu hao, yani wakipigwa kama wamepiga na wakimpiga mtu ndio wameua kabisa. Sasa hii Wadi vipi, ipo vipi? Kuna siku ambazo huwa mnakubali kwamba leo hatujakuwa na mudi, tumepoteza, na mnapata muda wa kuambiana? Hilo lipo, na mara nyingi kwenye majamvi lazima atatokea mmoja atafanya chini ya kiwango kuliko mwenzake, ingawa mara nyingi dufu halina matokeo moja kwa moja kwamba bwana leo fulani kapigwa, kwa sababu muono wako wewe hauwezi kulingana sawa na mimi. Mimi nitakuwa na muono wangu na nitashikilia pale pale, bwana mimi nimeshinda, mimi nimeshinda, lakini nafsini mwangu najua leo leo. Bwana mwalimu, shukrani bwana, inshallah. Waaza salamu alaykum wa alafu aminkum, inshallah. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama ninavyosema na nitazidi kusema, tunafahamiana ndio maana tunaogopana, na tunaogopana kwa sababu tunafahamiana.
Leo hapa wako Adil Mukaddas pamoja na Nuru Siraja kutoka Morogoro mjini. Mwalimu salamu aleikum. Salamu aleikum. Wa aleikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Kwema? Alhamdulillah kwema nashukuru. Ngela bwana kwa kazi. Ah nashukuru pia nashukuru. Mwalimu ni mara ngapi kuja hapa Alpha Sadani? Alpha Sadania hii ni mara ya kwanza. Mara ya kwanza. Mara ya kwanza ndani ya ardhi hii. Leo mmekutana na Wadil Mukaddas, wamesoma Wadil Mukaddas kasida ya kwanza, lakini na nyie mmesoma kasida ya kwanza. Lakini tumeona hamasa imekuwa kubwa kwa upande wenu. Ingawaje nyinyi kwa ni kasida ya kwanza. Je, hii inasababishwa na kwa sababu wao wametangulia au ni performance yenu ya siku zote? Nadhani hii ni performance ya mtu, unaweza kaanza mwezako kamaliza, unaanza ukaanza vizuri, mwezako kamaliza vibaya. Kocha msingi ni utulivu tu ambao tumeutumia. Kutulia, tumewasoma wenzetu wamefanya nini na sisi tukafanya vile tulichofanya. Na katika upande wa dufu tumeona kuna mifumo kama miwili mitatu imechanganywa kidogo. Hii kasuda hii ina determine kama mifumo yote iko hivi au ni hii peke yake. Ah nadhani kila kasida ina aina yake. Aina. Naam, naam, naam. Mtunzi nani katika kasida? Kasida hii mtunzi ni mimi mwenyewe. Kwa mashairi ya kasida na sauti. Upande wa music, ni upande wa muziki kuna na ndugu bwana Mwinyi ambaye niko naye ambaye ametengeneza baadhi ya muziki na bwana Ahmadi ametengeneza kwenye PC pale. Kuna watu tunawaona ambao walikuwa darasa mbalimbali ikiwemo kuna Habibu tunamuona alikuwa Taalimu na Nyamala na kuna baadhi ya watu tunaona walikuwa Dar es Salaam. Lakini leo hii tunaona hapa, je, watu hawa wamehamia au watu hawa wamekuja kutokana na maandalizi ya shughuli hii iliyokuwa mbele? Watu hawa sisi tunao kitambo sana. Takribani kwamba kwa uchache unakaribia mwaka sasa. Ehe, hapo permanent. Yaani watu unapoona Nuri basi watu hapo permanent, isipokuwa makazi yao idadi kubwa ni Morogoro na nini Dar es Salaam. Kwa hiyo linapotokea jambo la Nuri tunajumuika pamoja kwa sababu sisi tupo mikoani. Kwa hiyo tunapounganisha mawazo na baadhi ya watu ya wa Dar es Salaam hususan tumeangalia tukaona sekta yetu ya utingaji ili kuboresha tunahitaji nguvu kutoka wenzetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo huwa anakuja tunafanya jambo anatengeneza. Hata muda mwingine hawapo lakini zinachezwa vitu vao ambavyo wanatengeneza wao. Tunapendekeza baada ya shughuli maana yake tunachukulia ni kama makaribisho. Kesho ni ziara lakini baada ya ziara kuna maagano. Wewe bidhati la alamina katika maagano unapenda ukae na nani? Kwa ratiba ya maagano kwa hapa haipo. Haipo. Ehe. Ingelikuwepo ungemchagua nani ukae naye ili upate burudani, ujifunze na uburudishe? Kwa sababu haipo. Lakini ningetamani yoyote tu kwa sababu huyu ni ya kwanza Adil Mukaddas. Na labda nitoe siri moja. Nuru Madrasa hili ndio jamvi lake la kwanza. Mbali na ukongwe wake lakini hili ndio jamvi lake la kwanza amekaa. Kwa Dar es Salaam. Kwa Dar es Salaam. Hata na Morogoro pia. Hakuwahi kukaa jamvi ndio hili la kwanza. Sasa ukongwe wote huu inakuwaje? Miaka mingi inavuma Nuru. Ina sababu ni nini? Sababu kwamba kule mikoani hakuna mambo hayo. Kule kuna istikama. Kuna fikihia, kuna alfa siji wale, madrasa nyingi zipo. Mfumo wa jamvi hakuna au nyinyi kwa sababu ya kuona upinzani sio mwingi mmeamua msikae majamvi? Kule darasa kwa uchache wake nyingi zinashirikiana. Kwa hiyo wengi wanatafsiri majamvi kama ni kitu ambacho kinaleta uhasama. Kwa kule Morogoro lakini. Kwa hiyo linatengenezwa shughuli labda mtu anaoa vinaalikwa labda vio vine ndio tunakaa jamvi moja. Tunafanya jambo ya. Na vipi milango ipo wazi kwa madrasa ambayo itawapa kadi mje ziarani huko Dar es Salaam? Hilo liko wazi kwa sababu nadhani si mara ya kwanza kuja Sadania. Tuliwahi kufika Takrima. Tuliwahi kufika Thakafa. Na hivi sasa ni Sadania, basi yoyote atakayojitokeza kama nafasi ipo tunahudhuria. Unawashauri nini watu wa dufu kwa upande wa Morogoro? Kwa upande wa Morogoro dufu na washauri kwamba tuamke. Ehe, kwa sababu ukija Dar es Salaam wenzetu wako wengi. Sisi Morogoro kule tupo kwa uchache sana darasa kwa maana ziko chache. Kwa na usia kwamba waamke na pia wajitahidi kutoka kuangalia wenzao wanafanya nini, pia tuboreshe zaidi na sisi tutoke kwa wingi ili tuweze kuwa juu zaidi. Naam. Inshallah mwalimu nikutakie mapumziko mema. Mungu akuweke akufanyie wepesi inshallah. Inshallah nilikuwa na mwalimu Ashiru Siraja kutoka hapa Nuri. Nuri yani ni Nuru ya mzee Siraja. Yeye pia ni mtunzi na ni mwimbaji na vile vile ni mpiga dufu. Amefanya mengi na ni nguzo ya kutegemewa. Kwa hadha, salamu alaikum wala afu wa minkum. Hassan Sharif.